our MCAs ambao tuko nao hapa pamoja, wazazi na board members na wanafunzi. Mjambo. Kwa majina naitwa Hassan Abdulrahman Abdulatiff. Mimi nikiwa ni mwenyekiti wa katika hii Community Scholarship Selection Board. Na langu ni kutoa shukurani kwanza kwa kamati ama ile board ambayo imefanya imesimamia kuchagua watoto. Haikuwa kazi rahisi. Kwa shauri kama mlivyokuwa mmeelezewa hapo, wale ambao walikuwa wamequalify katika hii scholarship ni watu 91. Na katika hiyo 91 tulikuwa tunataka watoto wanane peke yake. Na katika watoto wanane, watano tulikubaliana kwamba wao ni kutoka katika Taveta na watatu wao wanatoka Mwatate. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ngumu, kwa shauri wahitaji walikuwa ni wengi sana. Na pia vile vile ningependa kutoa shukrani zangu kwa wale ambao waliweza kupita katika interview zile, na tukafanya home visiting na tukahakikisha kwamba wale ambao wanapata ni hakika wanapata. Lakini wote 91 wanafaa kupata. Lakini kwa shauri ya hali ni ngumu, hatukuweza kuwapata wote. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati mgumu kuwatembelea nyumbani kuangalia, na najua kila mtu ana shida zake. Unaweza kusema una shida ya mkono, ukifika na kuta mwingine hata nkatwa miguu miwili. Sasa ni upi wa kupata? Ni ule wa mkono ama ambaye ana miguu miwili? Kwa hivyo ilifikia kiasi ambao ilikuwa paka saa nyingine tupige kura tuangalie ni yupi ambaye tunaona ni zaidi tu. Otherwise wote wale ambao tulikuwa tukiwaona tulikuta kwamba wanafaa kupata. Na tangu tuanze huu mradi wa Win to Fly kupitia kwa Equity Foundation, Equity Bank na German partnership ambao wanakuwa pamoja, kufikia leo ni kwamba tutakuwa tumechukua scholarship 150. Kwa shauri so far tulikuwa tumechukua 142 na leo tunaongeza wanane, ni 150. Na tangu tuchukue hawa wanafunzi tunaona kwamba kumekuwa na mabadiliko katika community yetu. Inawasaidia wale wazazi ambao iko. However, sometimes tunapata challenges ya watoto pengine kwa shauri ya ukubwa wa umri. Sometimes wakienda tukiwapeleka kule wanakataa kwenda shule. Tunawabembeleza bado tunapiga miguu lakini wanakataa. Na ikiwa mtoto atafikia miaka 18, sasa hatuna nguvu tena. Kwa shauri huyo sasa si mtoto, ni adult atakayetoa uamuzi ni wake. Kwa hivyo tunaomba hawa ambao wamechaguliwa muweze kuweza kufuatilizia elimu, na sio kwamba mmepatiwa scholarship ni bure, hapana. Mmepatiwa scholarship mtailipa, na kuilipa kwenu nyinyi ni kuilipa kwa kufanya vizuri. Shauri yule mtoto ambaye hatakuwa anafanya vizuri, basi itabidi ile scholarship ile apokonywe. Kwa hivyo mimi naomba kwamba kwa wazazi, sio kwamba mmesaidiwa ndio mmeacha, hapana. Kazi yenu bado iko kwenda shule kujua katika ile mpango wa hawa watoto ambao wanafanya vizuri namna gani. Kama wana matatizo mtuambie mapema tuweze kuwasaidia mapema, ili hii mradi hii scholarship waweze kumaliza vizuri na watoe marks nzuri, ili wakirudi katika community waweze kuinua community zile ambazo wanazotoka. Bwana mbunge wetu, ni kwamba tungependa tuwapatie kila mtu labda kwa wards kama vile waheshimiwa wanavyosema, lakini sometimes inakuwa ni very difficult kwa shauri ya zile needs ndio zinatuweka. Lakini so far tumejaribu pia kuangalia kwamba katika hawa wanachaguliwa inawaleta sura ya kitaifa, hatukuangalia katika upande mmoja. Sasa katika hawa tunaona kwamba tuna mtoto kutoka Bomeni, tuna mtoto kutoka Chala, na vile vile tuna mtoto kutoka Mbogoni. Japo pia katika ile other area hatukupata katika ile competition na kuweza kuleta. Kwa shauri muhimu zaidi ni zile marks na zile needs ya yule mtoto ambao anaenda. Kwa hivyo board imejaribu kufanya hivyo. Lakini bado tungeomba kupitia kwa waheshimiwa wetu wa mbunge na pia National Assembly, bado kuna hawa 81. Ikiwa mtapata nafasi, tafadhali, tuko na hiyo data iko tayari, iko tumeifungia kama tunafungia pesa. Wewe ni kuja tu kwa manager utuambie tupatie wale watoto ambao ulikuwa mmeona wamenatimia hawa na 81, tuwapatie ili bado muweze kuwasaidia. Zamani ilikuwa ikibakia kama hivyo, watoto kama hawa huwa tunawapeleka katika ile elimu scholarship. Elimu scholarship hii ilikuwa inatolewa na World Bank, lakini nino yake iliisha 2020. Hii 2021 ililetwa na serikali kushikilizia, lakini mwaka huu
kuonekana kwamba hautakuwa na hiyo elimu scholarship. Kwa hivyo tunalilia mkiwa kwa bunge la county, bunge la nini, muzidi kutupigania hii nafasi. At the same time, hali ambayo iko, nafikiri kila mtu anajua, mbali na hii, tuko na mambo ya, tunasema sekondari za msingi, junior secondary school. Kwamba ziko, na pia kwa nino bunge zote mbili ya national na county, tunaomba muweze kutusaidia. Kwa shule tumezieka katika shule za msingi, lakini zinakuwa ni shida. Manake karibia wiki mzima hii, nimekuwa tukienda tukifanya assessment, na inakuta nimetuweka katika hali ngumu. Nyingi katika primary school zetu as qualify kwa shauri ya idadi ya watoto ni wachache, lakini tumekubaliana na ile kamati kwamba tutapeleka maombi yetu shule zote tumezipitisha 37 ziwe na hizo ziwe na junior secondary school, alafu tutapeleka kwa niaba ya formative action kwa shauri uweze kutoa watoto kama wajipe uambie waende akaende paka mata ama watoe wa nino wa orkungu sema waende paka jipe. Ni wachache, lakini hiyo area ni distancing kubwa, na vile vile kuna insecurity juu kwa animals and soul. Kwa hivyo tunaomba mtushirikiane ili at least katika hii elimu yetu ya Taveta iwe itaweza kuendelea juu zaidi. Na pale popote ambao mtu atakuwa na chochote, ofisi yetu iko wazi wakati wote. Hata ukiniona sokoni ukisimamisha, mimi niko tayari kuongea kitu chochote juu ya elimu. Kwa hivyo kwa hayo sitaki kuongea sana, nisije nikayamaliza yale ambao mgeni wetu leo angekuwa na zaidi hao. Kwa hivyo ningesema nashukuru na nimesema asanteni sana.